muumini anayeshiriki chakula cha Bwana anaruhusiwa kubatizwa, ila anapombatiza anamwekea maji mara tatu, anamwambia mpeni jina, wanasema John, anasema John, anamwekea maji mara tatu, anakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amini. Tumwekea hapa msalaba, maana yeye haingii kwenye askari, yule anakufa akapigana nini? Huyu hawezi kupigana. Wanaobatizwa kuwekewa alama ya msalaba ni wale maaskari, kwamba watapambana. Hata huyo anataka kuwa sibasi ya kutoka, sio askari huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Sijui kama umewahi kukutana na mtu aliyekufa. Sijui kama umewahi kukutana na mtu aliyekufa, yaani aliyekuwa fulani kafa. Sasa kuna siku unatembea kutawanana naye, yule anakuja. Sijui kama wewe kama unaweza mwingine nasikia kwa wanasema wanakutana nao, kukutana na mtu aliyekufa zamani au wiki zilizopita, alafu mkakutana naye anatembea. Mimi zamani nilikuwa naangalia TV zilipotoka kidogo pale, hata nilisikia pia, nilikuwa nasikiliza sana redio, hasa redio Tanzania wakati ule, na hasa ni vipindi vile vya mchezo wa redio, mchezo wa redio. Wakati wa redio Tanzania tulikuwa na mchezo ya redio ikipeshwa na kina Mzee Jongo, kina Mama Miliki, kina Jangara, kina Pamu na Kabusi. Ni wazee wanaweza kukumbuka hiyo. Tulikuwa tunawasikiliza, tunawafuatilia, na walikuwa wanafundisha mambo mengi. Nakumbuka Mzee Jongo amecheza mchezo mmoja wa ifa weka fenda bei. Alafu akicheza ule mchezo akionyesha mtu aliyekuwa anakataa kuweka fenda bei. Siku moja ana familia wakamsafisha. Mzee Jangala amecheza mchezo mmoja wa ifa niachie wenyewe. Yaani ana mtoto wake anamwelekeza, anamwambia mtoto wako mbaya. Ah, mtoto wako sio mbaya, niachie wenyewe. Siku moja ile ni jamaa yuko na majambazi anatembea usiku. Basi mshahara ipo mshahara. Mshangu akawaambia nini huyo anakuja sasa jamani, akawaza kesi ya tembo mpajeni fanyeni fanyeni. Wakamsafisha Jangala, wakachukua kila kitu. Jangala alipona mshangu anakimbia kuonyesha sasa. Jangala akaenda nyumbani, akaingia kijaa, akachukua paka. Wanapolisi wanaenda hapo, akasema mshangu ni mbaya, mshangu ni jambazi. Wanasema sikukuu nasema niajeni mwenyewe. Maigizo kama hayo zamani yalikuwa yanatoka. Siku hizi mimi niliacha kidogo kuangalia maigizo kwa sababu kama wanachanganya, yaani igizo linaanza vizuri, ukienda mbele kama wanachanganya vitu, unaweza kukuta katokea mtu kama nguo zake ziko nusu hivi, ukatokea kwenye igizo hilo lokuna kuwatilia, katokea mtu wengine wala nguo haziko nusu robo kabisa, ndio katokea. Sasa ikiwa mnaangalia hata mnajaribu zile tukuzime tutamtaja ile nyingine, na hata tena kile kipande kipite, basi wachezaji wetu wangecheza maigizo kwa aina fulani na watu fulani, na yale ya public ya kufundisha watu wote. Mimi huwa na upload video kwenye YouTube. Ukiupload video kwenye YouTube inakuuliza hii video yako inafaa mpaka kwa watoto? Sio kama wanao upload nataka wabaki kuona hii. Mpaka useme ndio ama useme hapana, hii watoto hapana. Kwa hiyo video inakatazwa kwa watoto. Kwa hiyo tuna shida hiyo. Lakini siku moja sasa nyumbani na select vitu vya kuangalia kwenye TV. Lakini kwenye basi haiwezekani. Kwenye mabasi wanaweka video yoyote. Na mimi nimewahi kuingilia nikawaendea wale wa kutaka pale. Nimesikia video hii inaweka ndani kwenye basi na kila mtu ume pengine na wapo sawa na watoto sawa pia ni video video. Wale vijana wa basi wa jeshi. Hawakusikiliza hata kwa sababu ya nini? Kuna haja ya wale watu wazee tukabadilisha. Tutabadilisha ndio imetoka hiyo. Lakini mimi wakati mwingine ingawa wanaweza basi nakiangalia tu na angalia kwa kimya. Karakadie video. Kumbe sikili sasa nikamwambia mo. Inaendelea inaendelea kina watu kupata msiba. Unajua inaendelea inanikutia kidogo kwa sababu haya mambo huwa yanazuia nisiangalie, kumbe kuna mambo matonge tu. Basi nikamwambia moja. Ndio kuna msiba, watu wamekuja wanaomboleza, halafu watu wale wa